Karibu tena mtazamaji, hata nacheka kabla ya kukusomea tupate makala yetu ya Mirindimo, ambapo kwenye makala ya Mirindimo juma hili naibu rais William Ruto anamkejeli Raila Odinga akidai huenda mambo ya handshake hayampeleki vizuri, lakini ameshindwa jinsi ya kutoroka. Naye Odinga sasa anamuita Ruto jamaa wa ahadi za miezi sita. Jijini Nairobi, mbunge wa Nyali Mohamed Ali amezindua bendi ya Benga Mark na Masona. Mingi zaidi kwenye Mirindimo. Toino karobo, toino karobo. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali sasa ameanzisha bendi ya muziki wa Benga. Kere wae aga pere pepe pe komenala wito otigetomba igoro na leshinyitane pere pepe pe mayaya magharibi ya Kenya. Musalia Mudavadi na kikosi chake wamekesha sana eneo bunge la Matungu, lakini wakipigia debe jamaa wao akili za wasumbua na mambo ya Jubilee na hadithi za Biblia za kina Judas Iscariot. Ruto yeye yuko kwa Jubilee, lakini anatumia Yuda. Kwa Biblia Yuda ni nani? Tukiacha kina Yuda, sasa tunakumbana na kina baba. Majina anayo mengi, inategemea ni nani utauliza. Tumekuja kuonyesha ulimwengu mzima. Okay. Ya kwamba His Excellency Raila Odinga ni wa kanisa. Kumbe kuna watu wengi wanasema Raila haendi kanisa. Thank you Lord. Mbunge wa Kimilili Didmas Barasa anadai eti ukipatwa na shida yoyote laumu baba. Vijana na mahasula milioni 42. Okay. Watamkumbuka Raila Odinga kama mtu ambaye alisambaratisha mipango ya serikali ya Jubilee ya kuimplement Big Four. Lakini kweli Didmas, ODM na Big Four zinapatana wapi? Tuko pamoja. Huko soko la Bama Nairobi, eti kuna wapiga kelele wa kukodiwa. Mimi iko mabazua udu ambao wamezoea kupanga-panga watu. Sasa naibu rais anasema handshake haimpeleki baba vizuri. Kama ako na njama ya kuondoka kwa ile mpango wa kuwa na rais, aondoke polepole, awache kutafuta vijisababu. Those children are now going to do standard 8. They've never seen the laptop. It's a 6 months. Wewe umekuwa serikali miaka hii yote, tupatie track record yako tujue ni gani. Baba ako hapa kwa sababu amewaletea jawabu la ajabu. Thank you Lord. Na Maina Kamanda anawaonya watu kuhusu rukwama au wilbaro. Usijali sana na matamshi yake, hii ni lugha ya mama. Nimurehena yona urubaro. Nimurehena yona urubaro. Pere pepe pe, mayaya. Mark na Maswa, mayaya. Mirindimo. Pere pepe pe, mayaya.